Eh? Unaitwa? Naitwa Daudi. Ongea kwa sauti. Unaitwa? Daudi. Unaitwa Daudi. Anaitwa Daudi. Ehe. Alafu unaotaga nini? Usiku nini kinakutokeaga? Wananichukua gala nipeleka naenda kula nyama za watu. Wana? Wananichukua gala tunaenda kula nyama za watu. Yaani wewe unachukuliwa usiku? Unaenda kula nyama za watu. Eh? Ikali jamani. Jamani, anasema huyu mtoto ana umri wa miaka 9. Amina. Na anasema hivi anachukuliwaga usiku. Unachukuliwaje kwenye ndoto? Au unachukuliwaje? Wananichukua hivi. Una? Wanachukuaga kivilivili afu wanaondoka. Yaani wanakuchukua mzima mzima kabisa. Eh? Kwenye ndoto. Eh. Alafu tunaenda kule tunakula nyama za watu. Ulijuaje ni nyama za watu? Ulijuaje ni nyama za watu? Ulijuaje? Wanawachinja watu. Mna? Wanachinja watu. Unaona kabisa wanachinja watu. Na wewe unapewa unapewa nini, nyama gani? Za mtu. Na uliwe kula? He? Nabii wa Mungu, huyu ni mama yake mzazi anadai mtoto huyu anapaa kabisa kichawi usiku. Kwa hiyo mpaka sasa mama analia hapa. Mlete basi hapa juu. Anapaa? Ni kweli? Ni kweli wewe ni mchawi? Eh. Unasema? Eh. Wewe ni nani? Mchawi. Eh? Au umelazimishwa kusema? Unafanyaje? Kwa nini unasema ni mchawi? Kwa nini? Mimi ndo nakuaga mkuu wao. Unasema? Mimi ndo mkuu wao. Wewe ni mkuu wao? Eh. Unafanyaje sasa? Eh? Unakuwa mkuu wao kivipi? Nawaongoza. Una? Nawaongoza. Unaongoza kina nani? Hao wachawi. Alafu wanafanyaje? Wanaenda kula nyama za watu. Wanakula nyama za watu? Eh. Anasema eti huyu mtoto jamani, yeye mwenyewe anasema, yeye mwenyewe. Anasema hivi eti yeye ni mchawi, tena yeye ni mkuu wao. Waga na waongoza waende kula nyama za watu. Mama yake analia pale, hawezi hata kuongea huyu mtoto. Unawaongozaje sasa? Hizo nyama mnazipatia hawa watu, mnawapatia wapi? Makaburini. Na? Makaburini. Mnafanyaje sasa? Mnawapa hizo nyama mnazipataje? Wanaokufa ikifika usiku tunaenda kuwafufua tunakula. Kwa sauti. Tunaenda kuwafufua tunakula. Wanaokufa? Eh. Mnawafanyaje? Tunawafufua. Alafu? Tunawala. Mnawafufuaje? Tunachimba mchanga chini afu tunawatoa tunawala. Nani aliyekufundisha? Najoro. Ha? Najoro. Unasema? Najoro. Najoro. E. Ni nani wewe? Unaitwa nani? Ni nani? Ni mjomba wake, mtoto wa babangu. Ndio aliye? Aliyefundisha. Ah, tutaendelea na hii kitu Jumapili. Amen. Au tu maana ni muda hapa anatakiwa. Unaona, nimeambiwa mama. Unajua haitoshi tu kuzaa ukaacha mtoto pale. Haji kanisani, hana Biblia. Nikakwambia toa sadaka kwa ajili hata mwanao. Na nikazia jicho. Kumbe kuna zaidi ya kuzaa. Unapozaa una jukumu la kumlinda mwanao katika ulimwengu wa roho ili maadui wasimuingizie kitu. Sema amina. Amen. Lazima uelewe. Wanawake wengi hawajui. Unazaa tu unashukuru Mungu nilikuwa tasa miaka 30 na mtoto. Ukishazaa lazima ulinde mwanao. Ni dhambi kuzaa mtoto akawa mchawi. Hukumu kubwa sana utaipata wewe uliyezaa. Them Jordan. Ha, sogea tu huyu akae hapa. Yeye atakuwa nabii mkubwa sana. Angalia mbele. Ehe, unasema mwanao ni mchawi. Kwa nini? Umejuaje? Nilikuwa naota. Ulikuwa? Nilikuwa naota. Ehe. Ananijia. Anakujia mtoto. Nilikuwa ninampiga ndo akaniambia ukweli. Ulikuwa unamuota mwanao? Alafu anakujia. Anakupiga. Nilikuwa na mota. Wewe una mota unampiga? Nilikuwa na mota ananijia usiku ananitisha. Anakuijia na kutisha, okay? Mimi nikiamka asubuhi namuuliza usiku ulikuwa unafanya nini? Eh.
Anasema hamna. Hivyo hivyo nikamwambia nimembana, nikamwambia wewe sio mchawi, akasema yeye sio mchawi. Akakataa. Akakataa, nikashika fimbo, nikampiga sana. Nilipompiga ndo akasema yeye ni mchawi. Na ulimpiga? Akana nikamwambia umefundishwa na nani? Amefundishwa na mtoto wa baba yangu. Okay. Kafu yeye ni mkuu wa wachawi, yeye ndo mkuu. Mkuu wao. Kwaya anaamrisha kila kitu. Ukamuuliza sasa anatumiaga nini yani? Yeye yeah, anairizi au ananyoka? Alikuwa na vitu vyake, nilipompiga kama nionyesha vitu vyake, ilizi zake, kaniki zake. Kabisa kwa macho? Ndio. Ukaziona? Ndio. He? Eti ulikuwa na nini? Unairizi kweli? Ilizi na nini? Na ungo. Na ungo? He? Wewe jamani. Au mtoto wewe ulimlazimisha aseme? Hapana. Hapana. Eti ulikuwa una ungo? Sema kwa sauti, una nini? Nilikuwa na ungo. Na nini? Na kaniki na nguo nyeusi. Za nini sasa? Hizo tukivaa tunapaa nazo. Mkivaa mnapaa nazo? Basi tuishie hapo kwa leo. Bwana bariki, nendeni nyumbani sasa tutakutana. Kumbuka Jumapili ijayo watoto wote watakanyaga kitambaa cheupe. Amen. Hiyo ndio Jumapili kutakuwa na kitambaa cheupe. Hiyo ni watoto wote watakanyaga, ni watoto watakanyaga pale. Amina. Jumapili. Kwa ajili ya watoto kama hawa ambao tayari wameshaanza kufundishwa uchawi, ana miaka 9 mpaka afike 30, chatakuwa mwenyekiti wa wachawi duniani. Leta mwanao Jumapili uje naye. Sema amina. Uje naye atakanyaga kitambaa cheupe. Eti sasa unatakaje? Eti wewe unatakaje sasa? Niache. Unataka? Niache. Sogea waambie pale. Mpe maiki mwenyewe usimshikie maiki. Waambie watu. Weka maiki vizuri mdomoni kabisa. Sogea hapo. Waambie watu. Unatakaje? Nataka niache. Uache nini? Uchawi. Rudia tena. Nataka niache uchawi. Sema kwa sauti. Nataka niache uchawi. Inauma eh? Unataka? Niache uchawi. Na umekuwa mchawi kwa muda gani sasa? Tangia zamani. Tangu na miaka ngapi? Tangia niko mdogo. Basi mwacheni jamani. Yaani unajua mimi na wafulana wangu na msichana mmoja na wafulana wawili. Sasa nikiangalia huyu ana miaka 9. Mimi wako wangu ana 8. Sasa huyu, hebu jaribu kwanza ibilisi jinsi ambavyo anawahi kuunganisha watoto wadogo.